Mimi ni Sam na hii ni Lecture Room Online. Karibu katika kipindi cha graphics design. Na leo tutajifunza kitu muhimu, project setup kwenye Adobe Photoshop. Namna ya kuseti project yako kutokana na output unayohitaji. Kwa mfano mimi nahitaji labda poster, ni setiji. Nahitaji banner, ni setiji. Bango, nahitaji sticker, ni seti vipi. Nahitaji tu kazi ambayo nataka ni post Instagram au WhatsApp status. Nita set namna gani? Twende moja kwa moja. Cho file new project. Hapa ni sehemu ya kuset new document. Project yako. Hapa utaandika jina la kazi ambayo unataka, labda nasema bango. Utaandika hapa. Then hapa utaseti vipimo. Vipimo vinasoma in pixel, inchi, centimeter, millimeter, point na hivyo. Kwa let's say mimi nataka nitengeneze bango. Hilo bango nimeenda kupima nikapata height yake ni in centimeter. Kwa na set hapa centimeter. Then hapa width na set nimepata 50. Nimepata 50 half height 80. These are centimeter. So ili hapa inakuwa either horizontal au vertical. Hakuna resolution, kitu muhimu hapa resolution. So hapa resolution recommended ni 300 pixel per inch, na kazi yako itakuwa na resolution nzuri. Hapa kwenye color mode, hapa ni kipengele muhimu sana kwenye color mode. Nisikilize vizuri hapa. Kwenye RGB means R for red, B for blue, and G for green. This in a complete RGB mode. Na hii hapa RGB mode, RGB color mixing ni special kwa kazi za kidijitali, for digital design. Kwa mfano mtu anataka kutumia kwenye TV, kwenye website, kama unataka kutumia labda kwenye social medias, social networks kama Facebook, Twitter, Instagram, unatumia una set RGB mode. But if you want to print, kama unahitaji kuprint hiyo kazi, unatumia CMYK mode, kwa sababu CMYK mode inakuwa ni mode ambayo inakuwa determined sana kwenye printer. So ushauri wangu, kama unataka kudesign kazi ambayo unaona kabisa hii na share tu online au unatumia tu kwenye TV kwenye screen, set mode iwe RGB. Na kama unataka kuprint, set mode iwe CMYK mode. Vitu pia ambavyo napenda kushare na wewe kwenye vipimo hizi kwenye social networks, huwa kuna vipimo ambavyo viko recommended na kushauri memorize au kama unaweza kunote. Kwa mfano kwenye Instagram profile photo, vipimo vyake hii hapa. Landscape post hii hapa. Portrait post hii hapa. Kuna square post hii hapa. Stories, cover letter. So try to memorize this. If not, jaribu ku note mahali, then preview kabla huja kufanya maamuzi ya kuseti vipimo. Kwa kama hapo nimefanya setup hapo haraka na create. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike au kudislike kama hujapenda. Pia usisahau kucomment, kwa sababu kwenye comment ndipo tunapata tuimprove wapi. Tunapata maoni kwamba tuboreshe wapi, tufundishe kipi, na vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia kufanya hili darasa letu la online kuwa zuri zaidi. Tunakupenda, timu nzima ya Lecture Room Online nakupenda. See you later. Thank you.